Nawaomba wananchi wa Machakos mjue ya kwamba Nzioka Waita na Florence Mwoti Mwangangi tumejitolea kuwafanyia kazi. Tuko na nia, tuko na roho wa kuwaletea maendeleo. Sisi si wanasiasa, ni kweli, lakini sisi ni administrators. Mimi ni CEO. Speaker Florence Mwoti Mwangangi ambaye atakuwa deputy governor ni manager. Sisi ni watu ambao tutachunga mali yenu, tutawaletea maendeleo, tutapanga miradi ambayo itabadilisha maisha ya wakazi wa kawaida, kuanzia Syokimau paka Muthesia, kuanzia Kangonde paka Ekalasa, kuanzia Isukoni paka Ndonyo, kuanzia Mudhwani paka Malili, kuanzia Biuni paka kwangu Changala, kuanzia Kema Kemwe paka kwa Mlinge, kuanzia Kinyui paka Ndalani, kuanzia Chua paka kwa Murifam. Watu wa Machakos, mjue ya kwamba gavana wenu amejitolea kuwafanyia kazi. Mtuunge mkono, tarehe 9 mwezi wa 8 mjitokeze kwa wingi, mtupigie kura ili tubadilishe kaunti yetu, tulete change, meaningful change, development ka kaunti yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Waita, Governor Masako, Waita na Suluhu Nemavika.